wale mafarisayo, wale mafarisayo wale walikuwa watu wa Mungu, lakini walikuwa watu wameka dini. Unaelewa? Walikuwa wanatetea dini kabisa, lakini sio mambo ya Mungu. Kwa sababu dini ilikuja kufungua kitu fulani inaitwa sasa hivi tunaita biashara. Kwa sababu sasa hizi ukiingia kwa mambo ya dini, dini utauliwa kwanza. Kuna vitu utafanywa kwa sababu ya nini? Dini ina protectiwa kwa sababu dini ni biashara. Lakini tukiangalia Yesu anakuja, anaingia mpaka pale anatupa hizo vitu, anaambia watu, kuliko nyinyi muabudu Mungu, mmebadilisha hapa sasa mahali pa biashara, si mahali pa kuabudu ya Mungu. Sasa Mungu mwenyewe akiangalia juu mbinguni, anaangalia hawa mafarisayo, hawa watu wa dini. Kama saa hizi ukiangalia, saa hizi hata makanisa mengi ni biashara. Kwa nini? They are protecting, they are protecting religion. Wana protect hii dini. Hiyo ni hiyo yenye anasema ni hawa wao, unasema ni biashara. Unajua kuna Yesu hakuleta dini. Hakuleta dini. Na unajua watu waliwa Yesu ni nani? Unajua watu waliwa Yesu nani? Watu wa dini ndo waliwa Yesu. Watu wa dini na siasa. Watu wa dini na wanasiasa ndo waliwa Yesu. Kwa sababu waliona huyu Yesu akikuja hapa na alete hii dini mpya ambayo tuielewi, ambayo anaambia watu mko free, hamuhitaji kutoa hii, mmekombolewa, ni bure, na sisi tunataka pesa, basi tutakosa. Unaona? Mjeuri. Let me tell you something my brother. Wakati unakuja kukomboa watu, 2 minutes kidogo. Amerika miaka ya kitambo, wazungu walikaa chini wakaona wamefinyilia Afrika sana. Waafrika waliamka. Watu kama Marcus Garvey waliamka. Wakina Martin Luther King, wakina Malcolm X waliamka. Wakaanza kupinga serikali, wakasema pia sisi watu weusi tuko na haki. Wakatika constitution ya Amerika wakakaa chini na wakasema ya kwamba tunafaa tuset our to free. This is what happened. Hawa wazungu wakaambia Waafrika, sasa it is free, enene shughuli zenu, be free. Kuna wale walikubali wako free, kuna wale walikubali wakaamua twende. Wanasema hivi, miaka 100 iliyopita ama miaka 200 iliyopita Amerika, wale weusi walikubali wako free ni mabilionaires huko. Sasa nikikuletea saa hizi, Yesu alikuja, wale hawakukubali ni maskini, bado wako na ile akili yao, bado sisi ni watu, sisi ni watu. Hey, utaniambia ati nimeachiliwa? Ni kama waachiliwe pale shimo la tewa, ambaye anyenda nyumbani kwa saa useme mimi nataka kukaa tu kwa sababu mimi sijui kama niko free. Hawaamini. Alikuja kutukomboa kwa sheria. Ile sheria ya Musa ilikuwa inasema ukikosea uuliwe, ukifanya jambo fulani uuliwe. Lakini Yesu akakuja akasema hapana, nakusamehea. Hii sheria ukiifanya na uvunje moja, lazima tena urudie. Na mimi nimekuja kuambia kwamba mmekombolewa. Na Yesu akakuja akasema yale ya sheria nilifanya, nimetimiza ya sheria. Lakini sasa mimi nakuja kuambia hivi, that mko free. The freedom that mlikuwa mnatafuta ndio hii, na ninawapatia. Wale waliamini walikombolewa, lakini wale hawakuamini walibaki bado kwa utumwa. Ndio maana sisi leo tumekuja tukawaambia nini, ile freedom Yesu alikuja kuhubiri, ile freedom Yesu alikuja kutupatia ni ukweli, ipo. Ni wewe tu uamini, ni wewe uikubali, ndio unaweza kuishi kwa ile freedom.